kaka kibrada una tuko na form ambazo ndio una ukitaka utapata sasa hivi utakuwa unajaza hiyo form unaandika zile sera zako sawa sawa na ukiwa hapa na ukue na anti ama ukiwa tuko tumeshaondoka tembelea ili kiwe ni post office ama posta utapata zile fomu ambazo utakuwa unajaza sawa sawa tuko pamoja ikiwa nyote mnakaribishwa tuonane hadi pale Dandora tutakuwa na form of vipi Alex. Aha, na unaambiwa mkijaza hizi fomu unaweza jipata kwa TV ukisema venye unaweza kuwa kiongozi. Sawa sawa? Aya. Nani mwingine anaweza kuwa kiongozi? Hakuna mwingine. Amani na umoja pamoja.